Jojojo. Na miradi tunakaa mtukuzeti, ni alutaka na shika na majoti. Hiyo mbogi inadili na vireti, moreo amekam na mapenti. Kujiseti tuko za bitu uneti, how good tuko daro to sleepy. Zido zido tuko lao na makruki, sina mbori niko best na mapini. Na mapini, mwesputi ae blows nionioni. Kila time niko tu na sinoni, itabidi cause tu sina oni. Gaflu with us in a war. Get through na migu iko fani. Sita maina kiduhu nione. Look up na WhatsApp unicheki. Unicheki. Sina sex, sina riba, sina worry. Anabanju ako tu na hasongi. Feeling good in a food, ni mifuti. Nime nice, niko best na mspedi. Tuna midi here, there na mamiki. Wewe!